Hizi nguo nitazifuria hapa. Wacha niandae hizo zingine. Wa, hizi ni nguo za mama. Nafanya ni basata. Nguo zimeenda wapi? Leo tunachoma mtu. Leo lazima tuchome mtu leo. Pindo, umetoa wapi pesa za kununua soda? Unajua hiyo nimera umebeba hapo na pepe bag. Mam, nimetumia pocket money yangu kununua. Pindo, na sisi leo asubuhi ulikuwa unanipisha pesa za kununua biro pen. Hebu leta zile nguo umechukua hapa. Nguo zote nikanunua soda na java. Ati ukauza nguo zangu? Leo tunakuchoma, wewe ni mwizi. Hey! Hey! Hey!